Wanatujua mdogo wangu atujielezee sana. Nipange. Tena mawakili wa kujitegemea. Ehe. Mimi nashangaa mpaka sasa hivi. Unalalaje wewe mwanangu? Sio nalala mwanangu. Si unajua mapenzi mwanangu, shemeji yako kaniambia anakuja. Naona kwa hapa ndo namsubiri. Unaanza tena kuleta kisura chako cha mapenzi. Wewe milioni 10 mara mwisho umeshika lini? Milioni 10? Umbanga lako wote unafika hata milioni 3. Wewe kuna mchongo wa hela. Nifuate mimi sakusiana sasa mwanangu. Sasa hapo kitu ambacho kinafeli. Shemeji yako nimemwambia achukue bajaji afu ana nauli. Kwa hiyo inabidi waje huko akishakuja mimi nimlipe yule mtu wa bajaji. Alafu mimi simu yangu imezima hapa. Achana na hizo mambo bwana wewe. Mboga ndo kila kitu. Sisi tumeumbiwa tuwatengenezea mapenzi hapo kwa mwanamke. Sisi wanaume yetu mboga tu. Sasa mwanangu mtihani huo. Oya nifuate mimi wewe. Tuanze tu mwanangu na sisi mwanangu. Sasa unajua mimi sikupingi. Chapter 1 wanatujua. Atujielezee. Hela kwanza ujue mapenzi baadaye. Uongo. Oya. Niongee nini? Ngoja nifunge mwanangu. Jinsi unavobana naye kama ndani kuna 200. Ah, wewe bongo hii mwanangu. Hata watu wanakuja wanapita na kigeti chenyewe. Unaibiwaga sasa. Hapa makini mwanangu. Bora chapter 1 kama kawa. Sema nini mwanangu? Mimi hapa nilipo nimechoka, yani siwezi nikaendelea na safari. Au ya mtizi unafeli. Nyumba ya 3 ya 4 ile pale ndugu yangu. Mwanangu tangu kule unaniambia tu mwanangu nyumba ya kwanza ya pili, mara ya 3 ya 4 hatufiki. Huu hata kama mchongo wa pesa sio hivyo mwanangu, mimi nishachoka hapa nilipo. Bwana Singa, si nyumba ya 3 tu ile pale ndugu yangu. Wewe sikia mwanangu. Kwani hivi issue ni nini? Hebu niambie mwanangu. Wewe Singa mwanangu, mimi sikia ndoto changu. Mwanangu mimi nimegombana na shemeji yako. Kesho kubwa ni shemeji yako mwanangu. Mimi nataka ukapiga zile namna gani zako 2-3 nini? Mambo yakae sawia. Kwa lengo lako nini? Nikakuombe msamaha. Ah mwanangu ndio hilo sasa, unafikiri nitakuitia nini? Ndio mchongo wenyewe. Yaani mwanangu wewe mizinguo kinyama. Yaani mimi umeacha kindege changu kinapeperuka. Nimekwambia sasa kindege changu kinakuja, mimi nakisubiria afu simu imezima chaji. Afu kumbe wewe mwanangu unataka nikakuombe msamaha. Kwa hiyo mimi nikatengeneza kwako, afu mimi kwangu kunabomoa. Mwanangu mwenyewe. Yaani Singa mwanangu. Yaani mwanangu wewe nenda kapambane, mimi bwana ni mwae kindege changu mwanangu. Unajua feli Singa. Ah wewe hapo una feli. Na hela ndugu yangu nimekutolea kitita kabisa hiyo. Mimi naongeaga sana ndugu yangu. Sasa mwanangu da. Sema fresh mwanangu. Twende basi tuwai. Alafu mimi ni mwai nikaoza kwako tena zile zile. Fresh mwanangu ila kibanda. Hodi. Karibu. Kumbe ni wewe?
Karibu ndani mpenzi wangu. Haina haja kuingia ndani, mapepo yanatosha. Wewe umeanza lini kuishia nje? Wakati kila siku ukija tunaingia ndani. Hivi, unajua kama mimi na mimba? Mimba? Mimba ndio. Wewe mimba imeingiaje? Wakati kila siku mimi na wewe tunapokutana tunatumia kinga. Acha kielele, nimekwambia mimba yako hapo. Haya mimba sio yangu, mimba ya nani? Unakumbuka ile siku nilivyokuwa nakuja ukasema nichukue bajeti utakuja kulipa? Ndio. Imetokaje kaje? Mimi simu ilizima chaji siku hiyo. Sasa ndio hivyo, mimi nilivyochukua bajeti nikasema ya kumpa. Sasa mimi ningempa nini? Nikampa penzi. Kwa hiyo hapo ulipo una mimba ya dereva bajaji? Ndio. Sikia nakwambia. Nenda kwa yule dereva bajaji, yani kuanzia leo sitaki hata nikuone. Toka hapo. Alo mpuzi, yani nasema hivi, naenda kuua madereva bajaji wote. Yani bora hadi bajaji zote hamna kutembea mtaani. Nikikuta dereva bajaji naua. Ngoja nini?